Twende. Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa nitakapo upload video, ili uweze kupata kila video nitakayo i-upload hapo mara moja. Kama kawa, kama dawa, tunafanya mambo mengi hapa. Kuna kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, tunaangalia taarifa zinazogonga vichwa vya habari, na vile vile tunazungumzia hali halisi ya maisha ilivyo, kushauriana, kuelimishana na kuambizana, kwa sababu katika haya maisha lazima kuwe na kuambiana na kuelimishana, kwa sababu hakuna aliye kamili. Leo basi, moja kwa moja nataka kuzungumzia bidhaa, kitu ambacho mimi nakiuza. Unajua katika hali ya kutafuta tafuta, one of my side hustle, nauza sabuni za mchele. Sabuni ya mchele, wazungu wanasema ni rice soap. Sabuni ya mchele ni hii, kuna iko katika viwango vingi, na huwa inawekwa katika kitu kile kile kitu ambacho utataka wewe mwenyewe. Kuna zile ambazo zimewekwa katika mikebe ile ya sabuni za kawaida, ama katika zile packets za sabuni za kawaida za kuogea, lakini mimi na yule anayenitengezea hizi sabuni za mchele tuliamua kwamba tutaziweka katika hii container. Na hivyo unavyoiona ni nyeupe kabisa, kwa sababu tunatumia mchele, yani rice. Na sabuni hii ya mchele ni muhimu sana kwa ngozi, hasa kwa wasichana, yani warembo, wanadada ama kina mama na wanawake. Na wengi wananiuliza sabuni hii inasaidia nini. Katika hii sample huwa tunabandika hapa, tunasema sabuni ya mchele inasaidia kuondoa black spots, inasaidia kuondoa rashes. Sabuni ya mchele inasaidia kuondoa spots kwa siku saba. Sasa basi, nataka kuzungumzia baadhi ya faida nyingine nyingi mbali na hizi ambazo ziko hapa kwa katika hii container. Wengi wametumia, wameona manufaa yake. Yuko rafiki yangu mmoja ambaye alitumia, anaitwa Shii wa Kinangope. Alitumia na yeye alikuwa wa kwanza kabisa katika eneo nililo sasa, ambalo eneo langu nafanyia biashara, na kanisifia sana, ngozi yake imekuwa nyororo, amependeza, na si kwa sabuni nyingine. It is a natural soap. Yani ni ule mchele ambao unautumia, the rice that you're using kwa matumizi ya kawaida. Unajua kule Mombasa, mwanzo mbali na sabuni, sisi watu tunaamini ya kwamba ukishaosha ule mchele, ama ukiosha ile rice yako kama unataka kuipika, yale maji ambayo umeoshea ule mchele unaweza kuosha nayo uso for smoothening of your face. Na ndio maana wakaja wale wataalamu wakasema lazima tutengeze sabuni hasa ya hii product ya mchele. Mbali na kwamba mchele unaliwa ama mchele ni chakula, basi ina sabuni ambayo inasaidia sana kwa ngozi, hasa kwa wanawake. Na niko na baadhi hapa ya faida za sabuni ya mchele, mbali na zile ambazo zimeandikwa kwa hii container. Sabuni ya mchele inasaidia kung'arisha ngozi yako. Kwa hivyo kama wewe utakuwa mzoefu wa kutumia sabuni ya mchele, ngozi yako itang'ara kama yangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni ushuhuda ama ni testimony wa sabuni ya mchele. Natumia sabuni ya mchele kila asubuhi na kila jioni katika kuosha uso wangu ili ung'are, na nafikiri unaona matokeo, yani unang'arisha. It is a natural, si kwamba imewekwa hapo, si kwamba imewekwa a chemical, si kwamba imewekwa madawa ambayo hayahusiki, hapana, ni natural soap. Kwa hivyo sabuni ya mchele inasaidia kung'arisha ngozi yako. Vile vile pia sabuni ya mchele inasaidia kuipa ngozi yako rangi moja kama unaitumia mara kwa mara. Yaani inakuwa tu, si kwamba hapo uko mweusi, hapo uko mweupe, yani inasawazisha rangi ya uso wako ama rangi ya ngozi wako. Mimi nazungumzia uso sana, kwa sababu wengi tunaotumia sabuni ya mchele tunaoshea tu uso. Ndio maana nazungumzia sana uso. Kwa hivyo kama unatumia sabuni ya mchele, ujue itakusaidia wewe kuweka uso wako kuwa katika rangi moja. Kwa hivyo kama wewe ni mweupe, kama wewe ni rangi ya ngozi ni maji ya kunde ama ni ya maharagwe, yani inasawazisha. Unakuwa tu, si kwamba hapo una rangi nyeusi, hapa una, yani unakuwa na mabato yaeleweki. Sabuni hii inasaidia sana kufanya kazi hiyo. Vile vile pia inasaidia kung'arisha makovu na dark spots katika ngozi. Ndio maana hapa kwenye kibandiko imeandikwa kwamba inaondoa black spots, yani inasafisha. Kwa mfano kama umekuwa kidogo na vidonda, kuna wale ambao walikuwa na vijipu kitambo, alafu sasa wamekuwa kuna makovu. Kwa hivyo kiosha
uso na hii sabuni ya mchele inaondoa makovu yote, inang'arisha uso na inaondoa black spots. Inasaidia kuipa ngozi unyevu. Yaani kwa sababu ni natural na ni ule mchele tunaotumia, kwa hivyo inapatia ngozi yako unyevu unyevu. Ngozi yako haitakuwa ile ngozi ya kukauka. Mpaka kama unakaa mahali kwa baridi kama ninakokaa mimi, yani hautakuwa unakauka ngozi kwa sababu kwenye niko ni baridi sana. Lakini kwa sababu natumia sabuni ya mchele inanisaidia ya kwamba sijakauka, ngozi yangu mimi iko tu laini, iko tu sawa, yani haina shida kama tu watu ambao wanaishi mahali kwa joto kama Mombasa. Vile vile pia kama sabuni hii itakuwa imechanganywa na asali, basi itafanya ngozi yako kuwa soft zaidi na smooth kama imechanganywa na asali. Kwa hivyo kuna wale ambao wanatengeza sabuni hii kwa kuichanganya na asali na inakuwa soft zaidi na smooth. Lakini kwa sasa ukitumia tu hii ikiwa plain inafanyisha tu ngozi yako inakuwa laini zaidi, yani soft. Inasaidia kuponya dark lips. Kuna wale ambao wako na lips zao ziko very dark, na wako wengi, sio wanawake peke yake, hata wanaume. Kwa hivyo hii sabuni ya mchele inasaidia sana kumaliza kitu hicho. Inasaidia kusuthes ngozi yako kama imeharibika na jua. Kuna wale ambao wakipigwa na jua sana ngozi yao zinakuwa na magamba, yani zinakuwa ngumu, alafu zinakuwa hali ambayo haieleweki. Kwa hivyo sabuni ya mchele inahakikisha kwamba imefanya yale magamba yamezibika, imefanya imelainisha uso wako ama pale ambapo utakuwa unataka kupa, kwa sababu kuna wale ambao wana pimples za mgongo, kuna wale ambao wana pimples za kifuani, kuna watu wengi wana pimples paka za kwa mapaja. Ukitumia sabuni ya mchele inahakikisha kwamba imeondoa magamba yote, imeondoa pimples zote, na inakusaidia sana kusmoothen ngozi yako. Vile vile pia sabuni hii ya mchele inafanya unakuwa mzuri, yani unapendeza. Naturally, you look good. Kama mimi jamani, nimesema mimi mwenyewe ni testimony, natumia sabuni ya mchele, ndio maana nimesema niwaambie, maana kuna wengine wanaogopa. Oh, ina bleach, sabuni ya mchele high bleach. Ziko sabuni zinazo bleach, ziko, si kwamba hakuna, lakini sio sabuni ya mchele, sio rice soap. Sabuni ya mchele hai bleach, lakini inafanya unakuwa mzuri, unapendeza, yani unang'ara, unanawiri uso wako. Na mwingine anasema unaitumiaje sabuni ya mchele? Kama ambavyo unatumia sabuni nyingine, ile suri ya kuosha au ya kuoga, ama wale ambao wana massage, unaweza kuchukua hii sabuni kwa kama yangu ambao ninauza iko katika container hii. Kwa hivyo unaweza kufungua ukaweka maji hapa alafu ukasugua polepole. Polepole tu unasugua, eh? Unasugua. Unajua urembo lazima ufanye. Lazima urembo ujibidishe. Urembo hauji hivi hivi. Ukiona vielea ujue vimeundwa. Kwa hivyo unaweza ukasugua polepole kisha baadaye ndio ukaosha uso kama kawaida. Lakini kama hauna time, you always busy na unataka kutumia hii sabuni, sawa pia, osha tu kawaida, osha uso wako kama kawaida, lakini utumie sabuni hii ya mchele na itakusaidia tena sana. Na vile vile pia unaweza kuosha kawaida kama vile ambavyo nimesema. Wengine wanauliza ya kwamba je, sabuni hii ya mchele inaondoa vipele? Hapana, hakuna ushahidi ambao umethibitishwa kufikia sasa ya kwamba sabuni hii inaponya vipele. Nafikiri vipele mnavielewa. Hii inaponya pimples, black spots, na inafanya uso unakuwa smooth na unang'ara. Lakini sio kwamba ni dawa ya vipele. Kwa hivyo watu wasiget that information wrong. Ni matumaini yangu ya kwamba kufikia sasa umeweza kuelewa umuhimu wa sabuni ya mchele na utakuwa mtumizi wa sabuni hii. Kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe naiuza sabuni. Kama unataka sabuni hii, jamani, nipigie simu ama uweze kutuma ujumbe hapo chini ya hiyo video, kisha sabuni hii nitakuletea mahali popote ulipo pale utakaposema. Mkiwa 10, mkiwa ngapi, kila mmoja aina yake. Wako ambao wanasema kwamba sabuni hii haijawafaa kwa sababu wametumia lakini bado haijaondoa pimples, lakini 90% waliotumia ni kwamba sabuni hii imesaidia. Kama una maoni yoyote, una swali, una dukuduku, wasiliana nami hapo chini ya hii video, kisha nitaweza kukujibu mara moja. Si unajua tena, mbali na kwa Salma binti Athmani, mimi ni mshauri mwerevu. Pia tunaweza kushauriana mambo mengi mengineyo kuhusiana na sabuni ya mchele na kuhusiana na beauty products zingine ambazo nitakuwa na weledi nazo wa kuzizungumzia. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, nasema shukrani zangu za dhati zikuendee hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.